Watanzania washangazwa na kauli za Mama Samia Suluhu mbele ya mgeni wake Raisi Yoweri Museveni wa Uganda. Wengi washauri afundishwe historia ya yale yasiyojua kuhusiana na ushirika wa Afrika Mashariki. Moja kwa moja kuongozea kipindi hiki, mimi ni Simon Mzwanda, kipindi cha kupendwa cha tafakuri. Moja kwa moja masokoni kuangazia kauli hizo ambazo Mama Samia alizitoa mbele ya mgeni wake, na mimi bila kupoteza nafasi, karibu usikilize ama uone kile mama alichokizungumza. Karibu. Wafanyabiashara wa Tanzania ni mashahidi, tulikuwa tunavutana hapa na Kenya, kila kinachokwenda hakipiti, hiki hakipiti na huku hakipiti, kule wakizuia na mkuu wa mkoa wetu naye asema kuanzia leo hakipiti. Lakini tulikaa tukaelezana ukweli, tulikuwa tunachomeana kuku mipakani, dhambi tupu, viumbe wa Mungu mnamwaga petroli mnachoma, haikuwa na maana. Lakini tumeondosha vikwazo, sasa biashara imekuwa mno. Ukiangalia figa za biashara Kenya na Tanzania imekuwa mno. Tunataka biashara ikakue kwa upande wa Uganda pia, ikakue kwa upande ule pia. Mheshimiwa Rais amesema hapa, aliomba tununue, sisi tununue sukari kwake. Lakini walisikia statement za waziri wetu kwamba hatutanunua, hatutakubali. Sasa that was nonsense. Mheshimiwa Rais, tutanunua sukari kutoka Uganda. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niwashukuru na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuja kukubali kuwa nasi katika kongamano hili. Tunamshukuru kwa mambo mengi aliyotueleza. Kuna watoto wadogo wadogo wengi hapa ambao hawakupitia yale ambayo ameyaeleza, leo wameyajua. Naomba wote tukafanye kazi kwa pamoja, tuendeleze nchi zetu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Ni migogoro kati ya nchi jirani, marafiki ambao wameunda jumuiya. Mwanzo walianza na jumuiya tatu ya Kenya, Uganda na Tanzania, ambayo walianzisha rasmi mwaka 1967, iliyodumu kwa miaka 10 ikafa. Lengo la kukumbushia swala hili la jumuiya ni kwamba Watanzania waliweka mali zao, ikiwemo ni pamoja na meli, ndege pamoja na treni pia, ambazo zote ziliishia chini ya ardhi ya Kenya mara tu baada ya shirikisho hilo kufa rasmi mwaka 77, na mpaka wa leo hakuna fidia yoyote wa Tanzania waliipata. Tunapoongelea vifaranga, basi tusiyasahau na haya ya meli zetu. Ilikuwa ni mwezi wa 5 mwaka 2021, mara tu baada ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kupata nafasi ya kuhudumia Tanzania katika kiti cha urais. Walisafiri na wafanyabiashara kuelekea nchini Kenya, na huko wakapatana na mwenyeji wao Uhuru Muigai Kenyatta. Alikuwa ni mfanyabiashara Rostam Aziz aliyesimama mbele ya Uhuru Muigai Kenyatta na Mama Samia Suluhu na kuibua madudu yanayofanywa na serikali ya Kenya dhidi ya makampuni ya Kitanzania na ugumu uliowekwa kwa makampuni hayo kutoka Tanzania kuwekeza nchini Kenya. Yenda mbali zaidi kwa kulinganisha makampuni yaliyowekeza Tanzania yanayotokea nchini Kenya, ambayo yako takriban 530, hali makampuni ya Kitanzania yaliyowekeza nchini Kenya yako makampuni 30 pekee. Mpaka leo takwimu zinaonyesha hakuna biashara mpya iliyoanzishwa kati ya Kenya na Tanzania. Tofauti, walirudisha zile zilizokuwepo zimesimamishwa kutokana na sababu za uviko. Mama Samia anayo kila sababu ya kuja kueleza Watanzania ni nini matunda ya mazungumzo waliokwenda kuyafanya kati yake na Uhuru Muigai Kenyatta. Je, makampuni ya Kenya sasa yamezidi nchini Tanzania kutoka 530? Je, makampuni ya Kitanzania yaliyowekeza nchini Kenya yameongezeka kutokea idadi ya makampuni 30 yaliyokuwepo awali? Mama Samia amesema kweli ni mpenzi wa Mungu. Ulikuwa ni makamu wa rais wakati taarifa inatoka kutokea Kenya ya kwamba mahindi ya Tanzania hayaruhusiwi kuingia Kenya kwa sababu yamegundulika yakiwa na sumu. Bidhaa yetu ya parachichi ilichoma moto Afrika ya Kusini, lakini hili ulioni wala hata kulizungumzia. Jambo lililotusikitisha ni pale mbele ya mzee Museveni unazungumzia habari ya kuchomwa kwa vifaranga, kana kwamba aliyechoma vifaranga na wewe hamkuwa kitu kimoja, hali wote mlikuwa mkihudumu katika serikali moja na kufanya maamuzi pamoja.
Kwa maana hiyo, dhambi ambayo unayoizungumza, basi kwa namna moja au nyingine na wewe umeshiriki, kwa sababu ulikuwa na nafasi ya kuyazuia yale yasitokee. Lakini mama, nina jambo la kukukumbusha. Mnamo mwaka 2012 chini ya uongozi wa Dr. Mrisho Kikwete, ndugu zetu wa Kenya walikuja na kitu kinachoitwa Coalition of Willing, ya aina mpya ya ushirikiano ulioanzishwa unaoweza kuhusisha masuala ya kushare ardhi kwa nchi wanachama. Swala hili liliratibiwa na kufanyika vikao vilivyoshirikisha nchi tatu tu, Kenya, Rwanda pamoja na Uganda, huku wakiacha nchi Tanzania pamoja na Burundi nje ya mikutano yao. Lakini mama, hebu msikie Dr. Kikwete hapa alipokuwa akizungumza miaka takriban 8 iliyopita ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tena akizungumzia kuhusiana na swala hili la mahusiano ya mataifa haya majirani ya ukanda huu wa Afrika ya Mashariki. Sijui wanachuki na mimi. Napenda kuhakikishia heshima ya bunge kwa hatuna mpango wa kutoka katika jumuiya. Tupo na tutaendelea kuwepo. Samia anatakiwa kujifunza kupitia taarifa iliyotolewa na ndugu Jakaya Mrisho Kikwete ndani ya bunge miaka 8 iliyopita kuhusiana na vuguvugu na chokochoko za majirani wa ukanda huu wa Afrika ya Mashariki. Lakini mama Samia, utakumbuka mahusiano yaliyokuwepo kati ya serikali ya awamu ya 4 na serikali ya Kagame wa Rwanda, jinsi yalivyokuwa yanakwenda moto. Alipoingia Dr. John Pombe Magufuli, aliyarekebisha na wala hukusikia akimkosoa Jakaya Kikwete
mbele ya Kagame. Ushauri wote na African TV kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Itapendeza sana mama yetu kama ukiachana na habari ya kufukua makaburi. Maana na wewe ulikuwa ni sehemu ya makaburi hayo. Fanya mambo, toa hotuba zako kwa kumwogopa Mungu. Na usifanye kwa kumfurahisha mwanadamu ukamchukiza Mungu. Umemaliza ya vifaranga ya waliobomolewa makazi kule kwa Gajima bado wanakungojea. Je, utazungumza chochote ama tusubiri tena uzungumze mbele hadhara? Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Simon Mzuanda wa Town African TV.